asante kwa kila mtu ambaye sana serikali si kwa uwezo wetu. Now got you it. But in all things I can see it in our next year. I mukona mudha mazembeta tuwekilui kithui nikia Kalonzo na kwaisa. Sawa. Nondo niwezi pala tuwe. Na tuende tabau. Ona kalalia tuwelebae ulumbo na nga mutungi ya kibetichake ni mwe kibetitiki ni senata. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni. Hebu tusalimiane tena. Asanteni sana. Kumite ondu kumite. Tithinite ondu tuthinite. Matu yugemenewa 4.5 billion shillings. Maungwe, mabitukithie. BBI, nundu tinzio, itaonganiwe. Ndibita. Mukamba ni mtu wa kutereza wakati wote. Wacheni mambo ya kutereza. Ni vizuri mtubu dhambi, mjifunze kutubu dhambi. Na hii mambo ya kukemeana hivi hivi, ati uende yana mkazabu kazi yako ni kukemeana. Hiyo tuache. Wananchi wanataka maendeleo. Na kwa hivyo sio lazima tupige siasa ya hiki na hiki, tupige maendeleo. Hayo ndio wananchi wanataka. Na hata sisi watu wa siasa tungekuwa tunafundishwa mtu anaenda shule, labda siasa zetu zingekuwa ni bora. Shule ya leadership.